Miongoni mwa kitu kizuri ambacho kimekuwa kikivutia mashabiki wanaokwenda kutazama Wasafi Festival ni ubunifu ambao umekuwa kifanywa na baadhi ya wasanii. Sasa show ilianzia pale Mtwara, tuliona wasanii walifanya ubunifu mkubwa sana akiwemo Wozu, Diamond mwenyewe, Rayvanny, Mboso na wasanii wengine wengi. Na show hiyo hiyo tena ikahamia pande za Ruangwa ambapo tuliona vitu vikubwa zaidi vilifanyika ya ilivyokuwa pale mkoani Mtwara. Lakini vile vile haikuishia hapo, hata mkoani Songea vitu vingi zaidi vilifanyika pale kwenye masuala ya ubunifu, kuingia. Rayvanny pia akiendelea kukiwasha kwa sababu imekuwa ni kawaida yake kumuona akifanya vitu vikubwa zaidi kwenye masuala ya ubunifu. Lakini sio tu Rayvanny, hata Wozu hayuko mbali. Kisha kumalizia na baba lao ambaye ni Diamondplatnumz pia amekuwa akifanya vitu fulani hivi vya kushangaza umati. Sasa kitu ambacho kifahamu ni kwamba tamasha hili la Wasafi Festival mwaka 2023 linakwenda kufanyika pale Sumbawanga katika uwanja wa Nelson Mandela. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba mwaka huu watakuja na kitu gani na awamu hii zaidi kwenye tamasha hili pale Sumbawanga. Na kitu ambacho kijui ni kwamba mpaka sasa kama wamefanya siri hivi wasanii, kwa sababu tuliona pale Ruangwa Diamond aliweza kuonyesha Majeneza ambayo aliweza kuingia nayo kwenye show, kwa sababu siku moja kabla ya show kuna clip ambayo baba aliposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ikionyesha Majeneza matano ambayo yalitumika kufanya ubunifu kipindi Diamond anaingia kwenye show pale Ruangwa. Na awamu hii mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote ambacho kimeweza kupostiwa kuhusiana na kile ambacho kitaonekana pale kwenye jukwaa la Wasafi Festival Sumbawanga. Sasa watu wanajiuliza kwamba Rayvanny atakuja na nini, Diamond atakuja na nini, pia Wozu ambaye amekuwa kiua sana na Diamond pia alishia kumsifia kupitia kwenye Insta story yake kuhusiana kile ambacho anakifanya, pia hajaweka wazi kwamba atakuja na ubunifu gani, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi huwa wanatamani sana kuona wanapoingia kwenye show zao wanakuja na kitu gani, kwa sababu tumeona Wozu anaweza kuingia kama vile kianateka, lakini Rayvanny anaingia na stage nyingine. Yani maana yake ni kwamba ana form mazingira fulani hivi ya uhalisia ambayo amekuwa akiaishi huko zamani kabla hajatoboa kwenye muziki. Lakini vile vile Diamond tunaona kwamba anakuja na winch, anakuja na Jeneza, anaingia basi kwa namna ambazo ni za tofauti tofauti. Sasa awamu hii pale Sumbawanga tuone kitu gani kitafanyika, kwa sababu show ilipendeze lazima vitu kama vile vihusike ili mtu avutiwe zaidi na zaidi. Sasa hii ni ZTV, cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.